naitwa Brigadier General Marco Gaguchi, ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Na kabla sijakuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa mkuu wa wilaya katika mkoa, wilaya moja hapo mkoani Kigoma. Na kabla hapo nilikuwa niliendelea kutumishi katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Na sasa basi nahudhuria kozi hii ya 10 chini ya uongozi Institute na Art University Executive Program. Kwa kweli kwa ujumla nilipata maelezo, niliona maelezo ya kozi ambazo zimetangulia na nikawiwa kuwa sehemu ya moja wanafunzi wa kozi kama hii itakapoendeshwa. Kwa hiyo nilipeleka maombi yangu kwenye chuo cha uongozi na kwa bahati nzuri nilipata nafasi. Kwa kweli niseme kwanza kwa ujumla kozi imepita matarajio ambayo nilikuwa nayo. Kwa ujumla nilikuwa najua ni kozi jumla ya uongozi. Lakini baada ya kufika na kuanza kozi nimetambua kwamba kozi hii ni zaidi ya kozi ya kinadharia na kupa fursa kubwa zaidi ya kufanya mafunzo ya nadharia, lakini kubwa zaidi kufanya mafunzo kwa vitendo. Unakutana na wabobevu katika fani mbalimbali ambao ni sehemu inayosema wakufunzi wa hii kozi, lakini pia kutokana na mchanganyiko wa wanafunzi ambao ni viongozi wa muda mrefu kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi, kwa hiyo kupa fursa ya kushare uzoefu wa pamoja. Lakini kubwa zaidi ambalo nimeliona kuanzia siku ya kwanza ya kozi hii, unapata fursa ya wewe kujitathmini wewe mwenyewe kama kiongozi na unapata fursa ya kutathmini taasisi unayosimamia. Na kuanzia siku ya kwanza unaanza kufanya marekebisho ya msingi ya aina ya uongozi unataka kuwa, hasa kwa mahitaji ya uongozi wa karne ya 21. Kuanzia modu ya kwanza zinajengana, zinafuatana. Kwa hiyo zimepangwa katika muktadha ambao unakusaidia wewe kuwa kiongozi ambaye ni mbunifu na ambaye unafikiri mbele zaidi, na kwa kuzingatia hayo unaweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye taasisi ambayo unaifanyia kazi. Na nafikiri ni muhimu sana kwa kiongozi kujitambua wewe kwanza, ili uweze kujitambua wewe utashiriki vipi na wale wengine ambao umepewa dhamana ya kuwaongoza. Usipojitambua wewe utakuwa ni vigumu kuweza kushirikiana na wale au unaowasimamia na hata walioko juu yako. Kwa hiyo kwa muktadha huu unaweza kuwa kikwazo kwa pande zote mbili. Unaweza kuwa kikwazo kwa unaoongoza, lakini kikwazo kwa wakubwa wako pia ambao wanakupa majukumu ya kufanya kazi. Kwa ni modi muhimu sana ya kujitambua wewe na kujua ushirikiano wako wewe na hao wengine. Kozi hii ni muhimu, lakini nafahamu labda nafasi zikawa chache, lakini wasichoke kuomba nafasi ya kufanya kozi hii. Ina manufaa makubwa na kupa fursa kubwa zaidi ya wewe kujitathmini kuanzia siku ya kwanza, lakini uwigo wa wadau wakubwa wa elimu katika vyuo mbalimbali duniani kama ATO, lakini pia wadau wa ndani wa viongozi wa taasisi mbalimbali za ndani na nje. Lakini ndiko iko na ile letter local content, mnaongea mazingira ya Tanzania na kubwa zaidi unaongea taasisi yako wewe mwenyewe kuanzia siku ya kwanza, ni jinsi gani taasisi hiyo itakuwa na mapinduzi kwenda mbele zaidi kuliko ilipo sasa.